zindu siziri mwenye hai ndaye sesa wala mkula ntua sabu mfesa agundua pieza kwa mabosa vana gadu unafika size yole mbedwa nchido ndiboma anaku kuhubinira amesi mna venue ndipati why now? Uwendi na yetu tana kwa mga declare gadu unafika mpeza papidi udimene asazaone udindika asazaone gadu mbaba mga ntu simu utame bobeli tatenga You have to kill this person. Here's your sir, 5 million. Oh, okay. This one. Ah, wait, the kind of guy. This one, sir. Okay, okay. Yeah. Penavai. Sama masuk dan jantung.